Karibuni katika sehemu ya pili ya Loud Cry TV. Na tunawakaribisheni katika eneo la Mramba, county ya Busia. Mkutano wa injili ambao umefanyika kwa muda wa wiki tatu. Na leo tunakuwa na medical camp kama unavyoona sehemu hii. Watu wanajianda. Tayari madaktari wamefika na wagonjwa pia wameanza kufika. Na kama kawaida ni desturi yetu kwamba baada ya mkutano wiki wa pili lazima tufanye medical camp. Hivyo tunawakaribisheni mahali popote pale mnafuatilia, na mahali popote pale mngependa medical camp iweze kufikieni. Jambo la kwanza kabisa ni lazima mkutano wa injili ifanyike kwanza. Watu wahubiriwe, watu wafundishwe afya, alafu matibabu. Na tunawakaribisheni zaidi na zaidi na zaidi. End Time TV Loud Cry, karibuni.
Matone.